Issa Tambu na vitu vingi sana kuzungumza naye bana. Issa kwema? Safi nakuaje mama? Unasemaje? Kama kawa. Moja hivi nafurahi bana kukutana na wewe. Naambia karibu bwana. Juzi umenenepa kweli. Yaani mtangazaji kanenepa. Yaani inaonekana mnapata hela sana Sababu umenenepa mashallah. Mnyamwezi. Yaani bahati nzuri mtangazaji anaonioji ni yani family friend. Unatoka mkoa mmoja jirani. Kwa kanenepa kweli mashallah. Naambia bwana. Bana, moja ya vitu ambavyo napenda sana kutoka kwako ni namna vile ambayo game umekuwa ukizungumzia ukweli. Ukiona kuna ukweli hapa lazima uzungumze. Na juzi nimeona Diamond ametoa nyimbo Sasampa, watu wakaanza kutoa maoni tofauti kwamba neno ambalo alikuwa anatumia Uncle T na yeye kulitumia kwenye nyimbo sio sawa. Pengine hasa ulivyoisikia ile nyimbo, pengine hasa kwa kweli hasa uliona ni neno sahihi kulitumia? Yaani ngoja sasa mimi nashindwa kuelewa hilo Sasampa nini maana yake kwanza. Sasampa ni pesa. Sasa kuna tatizo gani kama kutaja jamani mtu kutaja pesa ni tatizo? Kwa sababu kama Sasampa ni pesa mimi sijaona tatizo lolote. Yaani kama neno lenyewe lingekuwa lina maana tofauti ndo nadhani ingekuwa sio vizuri katika jamii. Lakini kama ni pesa ni kitu kizuri tu. Mtoto mwenyewe anakitaka, mwenye mtangazaji unataka hela. Kwa mimi sijaona kama kuna ubaya wote. Nimeona watu wameenda mbali. Nilimwona alikuwa nani yule Ostaz Juma akanatoa paka na machozi anasema kwamba neno Sasampa amelianzisha Uncle T afu unalitumia pia unaharibu maadili. Sasa kuna tatizo gani? Nakwambia Sasampa si fedha. Ni pesa. Sasa kuna tatizo gani kutumia neno? Alianzisha. Alianzisha ni nani sasa? Ni Uncle T, watu wanasema kwamba kila anacho tabia zake sasa kutokana wana linki sasa. Sasa najua mtu anatakiwa tabia zake unamwachia nazo mwenyewe. Wewe unachukua kama neno umeona linakufaa na neno hilo unaona kwako linakusaidia na ni halina matatizo katika jamii, sio kitu kibaya. Ndio maana nakwambia unasikiliza mtu maneno usifuate tabia yake. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shida yoyote. Unahisi pengine hasa kuna chuki kwa Diamond na ndio maana wana attack mambo kama hiyo? Sasa Diamond is a superstar, kioo cha jamii. Mtu yote anapokuwa kioo cha jamii hauwezi kukosa watu wabaya na watu wazuri. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. Na lazima hauwezi kuwa famous, hauwezi kuwa mtu maarufu kama utakosa watu kukusema. Ukiona una usemu ujue ufanye kitu kizuri. Lakini ukiona sasa mishale na anakuambia tu ukiona mishale mingi sana ujue unafanya kitu kizuri. Na mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ushaona mtu kichata kuja hapa kwa nini mwarobaini anapiga mawe? Hamna kitu, lakini ikishajaa nini ndio maana miti inakuwa mingi. Na Nasibu ni msanii mkubwa anafanya vizuri, naona kama akitoa chochote. Sasa hivi ametoa zaidi ya ngoma 4 na zote zimefanya vizuri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua kutengeneza muziki wake, anajua kufanya nini, kwa anajua kufanya kitu. So hata ile nini ile challenge yake, nyimbo yake ile wanawake wana nini si nani, umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho amekitengeneza kikapata attention kubwa. Kwa hiyo Nasibu ni mtu ambaye anajua kucheza na mitandao, anajua. Yaani pia anajua kutengeneza namna ya kufanya kitu kiwe kikubwa. Nimeona Mario alikuwa amehusika pia kwenye video, alionekana. Na hata akasema kwamba Mario bwana kuonekana kwa Diamond kule unaweza kumshusha kimuziki ama anamhofia pia. Mwambie yule jamaa hata 1400 ipo alikuwa anaitaka. Unahisi Mario kwa nini watu hawataki yule kule awe karibu na Diamond, na akionekana na Diamond watu wanasema kwamba sio sawa kuonekana naye? Sasa unajua ndio maana nakwambia watu wamezuia kuwa na chuki tu siku zote, lakini kimsingi maisha hayataki hivyo. Usanii unataka kusapotiana, unahitaji kuelekezana kila kitu kinavyokwenda. Unaelewa? Kwa sababu unategemeana. Mario anamtegemea Nasibu, hata Nasibu kuna siku anatamtegemea Mario. Umeelewa? Kwa mimi sidhani, yani watu kuna ile dhana wametengeneza kwamba lazima muziki una chuki ndani yake. Lakini sio kitu sawa. Muziki ni rafiki, muziki ni ushikaji. Kama vile wasanii wa zamani miaka ile nakumbuka alikuwa kila video fulani lazima muone fulani wewe, yani ilikuwa ni kitu yani bonge la kitu na inaonyesha upendo na kusapotiana. Kwa mimi sijaona kitu kibaya chochote. Ni sahihi kabisa. Kabisa. Lakini katika lengo la kusapotiana hiyo, Harmonize aliachia ngoma yake ile Family Friend akimshirikisha msanii wake wa zamani Ibra ambaye ameondoka kwenye lebo yake ya Konde Gang. Hajaposti msanii, hajazungumza chochote mpaka tukaanza kuquestion bana kwa nini msanii hamsupport bosi wake na akamshirikisha? Sasa unajua kila mtu na tuseme na roho yake. Kwa hiyo hiyo sasa ni roho ya mtu, hauwezi kumuingilia. Kila mtu anakuwa na nafsi yake namna anavyotaka kumsupport mtu mwingine. Umeshanielewa? Kwa hiyo hauwezi kumuingilia. Unahisi kuna chuki ipo katikati? Ndio maana sasa siwezi kuhisi kwa sababu kwa nafsi ya mtu huwezi kujua. Lakini kama ana chuki sio kitu kizuri. Chuki imekatazwa, tunatakiwa tuishi kwa kupendana na kuhurumiana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ukimfanyia wenzako wema Mwenyezi Mungu anakulipa mara nyingi zaidi. Pengine Harmonize anaweza kama amesamehe, lakini Ibra labda anaweza kuongoza kwa sababu ule ukaribu na Diamond sasa ule kwa namna anataka asionekane snitch la. Lakini sasa ni kitu kizuri kwa sababu ukiona mtu anamheshimu mtu mmoja ni kitu kizuri. Kinachotakiwa ni heshima tu. Nasibu na Ibra mheshimu Harmonize na Harmonize amheshimu Ibra. Mwisho wa siku anafanya kitu kizuri. Mimi nadhani hakuna kitu kibaya chochote kinaweza. Na unahisi sasa ili waendelee kukaa pamoja, Ibra na haja ya kuiposti ile nyimbo ama aendelee kuausha hivi? Sasa yeye ndo anatakiwa aone. Akiona inafaa na post. Unajua kila mtu anakuwa na maamuzi. Yeye kama inafaa anaweza akapost. Akiona kama haifai basi anaweza akaacha kwa sababu Ibra ni mtu mkubwa na anajua hichi kitu kibaya na anajua hichi kitu kizuri. Kwa hiyo
Mimi sikio lako nalikubali sana katika kusikiliza nyimbo. Waga ukipoint kwamba hichi kitu kipo vizuri, waga kweli kiko vizuri. Sasampa ya Diamond, Friend Zone ya Harmonize na Sela ya Alikiba. Kwako wewe hasa, ipi ngoma ambayo kwa ukitulia ukisikiliza unasema kwamba sasa unajua watu ni wasanii wazuri, lakini unajua kila mtu anakuwa na ushabiki wake. Mimi ukiniuliza nitakwambia Nasibu anafanya vizuri kwa sababu mimi na element vya unasibu. Lakini watu wote wanafanya muziki mzuri. Ni kama vile timu za Simba, Yanga, Azam, ushanifahamu Kila mtu anakuwa na mapenzi sehemu yake. Mimi binafsi napenda sana nyimbo za kina za Nasibu. Umeelewa lakini ndio hivyo tu nafsi kwa hivyo. Lakini hata Harmonize anafanya muziki mzuri, ukiangalia namba zake ni nzuri, lakini hata Alikiba anafanya muziki mzuri, lakini lazima sasa kuna mapenzi yale. Umezaa zungumzia ushabiki, nazungumzia mapenzi yale. Okay, sawa, tumaliza mawili ya mwisho. Kuna hili mwanamke kushare chat ambazo labda ametongozwa na mwanaume mwingine nje, labda ameolewa afa akaja kama bwana mimi mwanamume fulani amenitongoza, akamuonesha mwanamke wake. Inamaanisha nini hasa katika mahusiano hili? Sasa inakuwa sio kitu kizuri japo, lakini hata mtongozaji kwa nini unamtongoza mtu ambaye ameshaolewa? Dini imekataza kabisa ku approach mwanamke ameolewa. Ni haramu na haifai kabisa kumtongoza mwanamke ambaye ameshaolewa. Umeelewa? Haifai kabisa, dini imekataza kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani hata kama kuna mwanaume anamtongoza mwanamke ambaye ameshaolewa anafanya makosa makubwa sana. Kabisa. Haifai. Ni sahihi mwanamke wewe umetongoza afu unamuonesha mwanaume wako bana huyu kanitongoza wewe? Mimi kwangu pande mimi naona ni sawa tu, anaonesha ukweli na unasema ile kuaminiana katika ndoa ni kitu kizuri sana. Wanasema kwamba mwanamke kuna anakuonesha, kuna baadhi ya chata anakuonesha ujue anataka kuaminisha kitu fulani. Sasa inategemea na nafsi yake, hata kama tumemuingilia kwenye nafsi. Ila ni technique ambayo wanawake pia sometimes wanaitumia. Mimi sina uhakika kwa kweli. Lakini kama yeye mwenyewe ndani na mwanamke anakuwa na akili, kama unaona anataka kumuonesha mwanamume wake, kumuonesha kama kweli ni mtu ambaye amenyoka, basi ni kitu kizuri. Lakini kama anafanya kwa ria tu mwanamume wake aone amenyoka kumbe hajanyoka, basi atakuwa anafanya makosa. Ni sahihi mwanaume au mwanamke kushika simu ya mpenzi wake? Si sahihi kwa sababu mwisho wa siku simu ni kitu ambacho kinaongoza kukuvunja ndoa. Mwanamke anatakiwa kutimiza wajibu wako kama mke, lakini mume pia utimize wajibu wako kama mwanaume nyumbani. Kwa nini ikataa sio sawa? Si sawa kwa sababu migogoro mikubwa sana hasa miaka hii sasa hivi ya ndoa inakufa kutokana na simu. Kwa nadhani kila ndoa ikichangalia mipaka, mwanamke angalia mipaka, akiangalia mimi na hudumia kwa kila kitu. Mume wangu anacheza kama pati ya mume. Mimi nadhani sioni kama una sababu ya kwanza kufuatilia mpaka na simu yake na Kuna hiki ambacho nimekiona niliona pia juzi kwenye mazishi ya Raila Odinga. Ilitokea hichi kitu akanasema kwamba siku hizi watu maadili hawayafati, wanafuata sana hii mambo mengine ya kisasa. Unahisi kwenda kutembelea labda kaburi, labda kufuata ile mila ya mazishi na vitu vingine ile ya mababu zetu hasa imepitwa na wakati tuiache? Sasa watu wanaongozwa na sheria ya dini shekhe. Hawaongozwi na mila, hawaongozwi na nini. Ndio maana tukaletewa dini. Kila dini na utaratibu wake. Kwa mimi nadhani kama ni Muislamu utafuta sheria ya dini yako ya Kiislamu inataka nini. Umeshanielewa? Lakini ukienda kinyume na dini, utakuwa ni mwenye makosa na utakuwa mwenye hasara kwa sababu siku utaingia kwenye ushirikina, utamkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini dini imeelekeza kwa nadhani kila mtu afuate katika misingi ya dini na atakuwa mtu mzuri na atakuwa mbora leo na kesho akhera. Labda inawezekana mimi ni Mnyamwezi kwetu, labda tunaambiwa mwanaume akifariki labda zipite siku 7 ndo azikwe, ama kuna kitu kifanyike hichi, alafu mimi napoteza maisha ama nafariki, lakini hazifanyiki zile tamaduni. Nimeona juzi Kenya pia walifungua mpaka kesi watu. Sasa hapa nimesema sisi tunaongozwa kwa msingi wa sheria wa dini. Sisi katika dini, ukiniuliza nitakujibu kwa dini, kwa mujibu wa dini, kwa sababu mimi ni wa dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ni dini nzuri, ina sheria na taratibu zake. Kwa mfano kifo, katika vitu ambavyo binadamu anatakiwa harakishiwe kufanyiwa ni kufa na uwahi kuzikwa, lakini pia kuoa na kuolewa, uwaisha kuolewa au uwaisha kuozwa. Kwa hiyo kifo inatakiwa ukifa uzikwe sasa hivi kabisa. Lengo la maana yake ni nini? Yaani maana yake ni kwamba yale ambao uliyotengeneza katika dunia ukakutana nayo, ukakutana na ujira. Kama ulitengeneza khairi, basi Mwenyezi Mungu akakulipe khairi zako zinakusubiria. Lakini kama pia ulitengeneza shari, kaburi linakusubiria likakulipe shari zake. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo mambo mengine ya mila na nini si sehemu katika tamaduni. Hiyo Isa anamaanisha kwamba tamaduni za Mwafrika tuachane nazo, sio mimi siamini kuna tamaduni. Mimi ni muumini wa la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Mimi naamini dini, naamini Mwenyezi Mungu. Tamaduni hata sijui ni nini kwanza. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu, dini imewekwa, tumepangiwa na sheria. Kwa hiyo nadhani tuishi kwa kufuata dini, tuishi kwa kufuata misingi ya dini zetu, tuishi kwa kufuata misingi ya Qur'ani, tuishi kwa kufuata misingi ya Mwenyezi Mungu anataka nini na ametukataza nini. Ukimsikia mtu anasema kwamba dini tumeletewa labda na wazungu na Arabu,
anakwambia tuachane nazo bana, tupate tamaduni zetu. Mtu akizungumza kitu kama hicho, huyo ni mjinga, anakuwa na elimu. Kwa mimi kazi yangu tumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Siku moja ajue kwamba kuna dini, kuna Mwenyezi Mungu. Ni mtihani na kama mitihani mingine tu. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu sasa tujalie mwisho mwema, lakini mwisho wa siku afahamu sasa ile ambayo anakuwa hafahamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema iza jaa nasrullahi wal fath. Kwamba hiyo aya imezungumzia kuna kipindi itakuja neema Mwenyezi Mungu, tunaona kwa makundi wanakuja katika dini wa kusabihi na kubali. Sasa kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie watu katika miongoni mwa wale ambao mwisho wa siku hata kama hujakubali lakini utakuja kukubali. La mwisho hasa, unamshauri nini kijana ambaye amemaliza chuo leo, anaingia mtaani anataka aanze maisha? Cha kwanza akizingatia nini hasa? Cha kwanza muombe Mwenyezi Mungu, cha pili afanye kazi kwa bidii, cha tatu asikate tamaa. Asante sana. Karibu sana. Okay, poa.